Nilisema hapo awali ni tangu na hapo awali ya kwamba BBI ni muungano haramu. Ni muungano ya kutengeneza nafasi za watu 10. Sio nafasi zetu sisi. Leo MCA wanapewa shilingi milioni 2 kinyume na katiba ya hii nchi ili wapasishe katika kaunti 24 ndio BBI iweze kufaulu. MCA yoyote, leo natangaza, MCA yoyote atakayepitisha kwa sababu ya ubinafsi na utumbo wake, 2022 msimnyoe na wembe, mumnyoe na chupa. Tuko pamoja? Muanyoe na nini? Tena bila maji, ili tusikie mayowe mahali tutakuwa. Pili, kwa sababu MCA wanapewa milioni 200, wapitishe milioni 2, samahani, wapitishe BBI. Mimi na mimi pia naomba nyinyi wananchi, ikiletwa kwenyu na nyinyi mutishe milioni 4 kila mmoja. Sindio? MCA kule 2, nyinyi mkule milioni ngapi? Mtu mmoja, lakini kila mtu milioni 4. Tujipange, kama ni kuhongana na nyinyi pia muhongwe. Kwa sababu kizuri chajiuza, kibaya chafanya nini?